Kumbe pesa nilikuwa nachangiwa kidogo kidogo hapa nayo. Kuna marafiki zangu wawili. Male and female. Wao ndio walikuwa wanaweka hiyo pesa. Ati wanapigiwa simu, mmoja akaniambia anga sijui kulienda aje. Akalipa rent lakini wacha atafute. Mwingine sasa ashiki simu. Akaniambia wacha aoze mochari. What? Na si anachangisha pesa ya mazishi? Yes. Akaniambia wacha aoze mochari. Na ni babake? Babake mwenye amemzaa. Hiyo siku watu wameketi tuko kwa mazishi. Kuna watu wanaambiana eti hiyo sanduku inafaa ifunguliwe. Atujui kama ni mawe iko huko. Aje sasa. Amta hakuna mtoto. Unajua alikuwa amekaa mmoja mpaka hata watu wakamsahau. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. Our guest today, Lena, tells us that she struggled with her sick son for months in hospital. Eventually, he passed on. And at that point, the baby daddy started raising money towards the funeral arrangements. But he did not give her a dime. As if that's not enough, her friends also took off with the money she had raised herself, leaving her struggling with the hospital bill and the funeral. Today she takes us through those painful events. Let's dive in. Thank you so much, Lena, kutukaribisha hapa kwako. Thank you for hosting us as we host you in this conversation. Yes. Who is Lena? Lena is a girl from Meru. I was born and raised in Meru, Igembe Central. I'm the first born in the family of 6. I am a mother, a wife. I'm a mother of 3 boys, a wife. Yes, welcome home. Thank you. Yeah. We are here because of one of your children. One of my children, my firstborn son. I lost him back in 2019. Sorry. Yeah, a time like now actually. Yeah. So it's like an anniversary. Yes. But there's a story. Yeah, there's a story. His demise and afterwards. Let's dive in. So it was back in 2019. A time like now. Si watoto walikuwa mingi tam. So vile huyo mtoto wangu, my first son now. Hata sikuwa na mtoto mwingine, huyo ndiye. He was the only son by then. So vile alikuja mingi tam. How old was he? He was 9 years. Yeah, he was 9. Alikuwa ameturn 9. Alikuwa ameturn 9 December. Ndio alikuwa mtoto wa Christmas 25th December. Yes. Yesu kabisa. And that's why you're calling him an angel. Yeah, he is an angel. Yes, he is an angel. So wakakuja mindi tamu. Hiyo wakati nilikuwa unajua sasa ni mtoto amelelewa na shushu, grandmother. Nikamuuliza, tulikuwa tunakaa Meru Town. Kwetu ni huko mbele mahali huko Igembe Central sasa, but nilikuwa naishi Meru Town. So vile alikuja mindi tamu, nikamuuliza tukae huku ama tuende kwa shushu, now the grandmother. Akaniambia tuende kwa shushu. Mimi tukaenda huko weekend, tukakaa huko mindi tamu ikaisha. So wakielekea kurudi shule, tukarudi Meru Town. And day before. Ndio ya preparations nini. Tukirundi tukua kwa gari, hata nakumbukanga vizuri tukua tumefika mahali inaitwa Kianjai. Akaniambia mam, kichwa inaniuma na nasikia magoti haina nguvu. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia hata nikiwa shule nilikuwa nasikia hivyo. Nikamuuliza uliambia mwalimu? Akaniambia eti hata kuna siku nilianguka. Nikamuuliza ni kichwa tu na magoti? Akaniambia So hiyo kitu ilinisumbua njoo. Tukifika vile tulifika sasa tukashuka kwa gari. Hapo anakaa vizuri. Aniambia kichwa inamuuma sana. Nikapigia a friend of mine alikuwa anaitwa Christine. Though alipass me, she rest in peace. Nikamwambia alikuwa anaitwa Gifton Mwenda. Nikamwambia Gifton, ananiambia anaumwa na kichwa. Na hata December hiyo ndio December bado alikuwa anasema anaumwa na kichwa. Na nataka kumpeleka, ni wapi naweza mpeleka kwa pediatrician mzuri huko? Akaniambia enda kwa Dr. So and so.
tukaenda kwa huyo daktari. The same day vile tu tulifika nikampeleka. Kumpeleka daktari akanituma place ingine hapo kwa akaniambia aende apigwe picha. Hiyo CT scan ya kichwa. Sasa kwenda vile tulifika huko sasa amewekwa kwa hiyo machine. Nikaona huyo sonographer. Ameshtuka. Nikamuuliza nini, akaniambia hapana. You just take the result to the doctor. Tukachukua results tukarudi. Kupelekea daktari akaambia mwenda hebu panda hapo kwa kitanda. Akapanda kwa kitanda. So hata hiyo kupanda kwa kitanda ni mtoto mkubwa, kuna vitu expect. Juu ni mtoto anajitegemea, si eti anashindwa inakuwa nishinda hiyo kwa kitanda. Yes, ana struggle. Naona daktari anamwambia hebu inua mkono, hawezi inua mikono. Akiinua hawezi weka mkono hivi straight. Inaanguka. Inua mguu, hawezi, inaanguka bando. Akachukua kitu inakaa nyundo, naona anamgonga huku joint. So akaniambia mama Gifton ako na brain tumor. Nikashtuka. Vile alisema hivyo mimi nilianza kulia. Nikakumbuka story ya nikiwa shule. Kuna mtoto alihuanga na hiyo brain tumor na vile alifanywa hizo masanjari na operation nini hakusurvive. So akili yangu ikarudi kwa yule mtoto mwenye alikufanga tukua naye shule. Nikatoka hapo nikaanza kulia. Nikalia, daktari akaniangalia nikalia. Mtoto wangu anakuja ananiambia, "Mom, I know why you are crying." Namuuliza, "Why am I crying?" "Because I have a brain tumor." Nikaacha kulia sasa. Hata understand what is that. Hata hajui ni nini. Nikaacha kulia. Then nakumbukanga hiyo siku tukitoka nyumbani, kuna huyu mtoto wa sistangu. Kakijana walikuwa wameachana miaka kidogo sana, so huyu wa sistangu ndiye alikuwa mdogo. Alimwachia 20 bob. Nikamwambia, "Karani, shika hii nikupee." Akampea. So hizo vitu zote sijui akili yangu ilienda wapi ama ilikimbia wapi. Juu nilifikiria vitu mingi sana. Sasa huyu daktari akaniita, akaniambia sasa nataka niwatume kwa huku hakuna neurosurgeon. Nitawatuma hospitali kwa Moya. Akanituma akanifaa kwa huyo neurosurgeon. We went the following day. We were admitted. Na tukaona daktari huyo neurosurgeon sasa. Lakini sasa akatuambia eti kama ni story na surgery lazima uwekelee 500,000 deposit. $500,000. Yes. Ndiye afanywe hiyo surgery. Then bando kulikuwa na shinda ICU hakuna kitanda. So akaniambia tukae wakatuandimit tukae tukiangalia kama nini kama kuna kitanda. Na sitaki kuambia hata sina hiyo pesa. Nikasema bora tu ndio sasa hiyo uchungu imezindi mtoto hata kutembea saa zingine anatembea anaenda anaanguka. Tukakaa hapo almost 2 weeks. Tulikaa wiki mbili hapo 2 weeks akatutuma Kenyatta. Tukaenda huko na huko Kenyatta nao kuwa admitted na huanga ngumu kidogo hapo kasho tunaweza kaa kidogo. But finally we admitted. Tukaingia ward, nikaambiwa sasa kuna hizo picha zingine anafaa apigwe. Bando hizo picha sasa arundiwe hiyo MRI ifanywe tena. Nikaenda akafanywa. Na ujui hizi vitu zote ni pesa. Akaenda akafanywa tena. Ukweli ako na brain tumor. Sasa vile tulienda mahali walitutuma hapo German Center. Sasa vile tulirudi na result za German Center ndio walikubali kutuadmit. We were admitted. Tukakaa hapo, tulikaa huko, nikakaa kwa ward kama wiki 2 ama 3. Juu bando ICU ilikuwa imejaa. But sasa walifanya surgery ya kwanza, juu walisema sijui kuna mahali kuna fluid, maji hivi. Wakasema wadrain hiyo fluid kwanza. Wakafanya hiyo ilikuwa na mambo mingi. Akafanywa na akarudi tu kwa ward tukakaa na hata tulikuwa tunaongea tu vizuri. Tukakaa sasa unaona bando kuna ile tumor na bando ina grow. Alafu ni kama ilikuwa imekalia brain yote. So akafanywa the second surgery. Ile sasa ya kutoa
tumor. Akafanyiwa, ikakuwa successful. Akapelekwa ICU. Kupelekwa ICU, I think hiyo siku akienda, hiyo siku hata akienda theater njoo. Sasa unaona mimi nilienda nikampeleka mpaka wa mlango ya theater nikampeana. You understand? Unampeana tu hivyo. Niambia mama usiende mbali. Na kweli mimi nilikaa huko, nikakaa hapo. Sasa nikaona unaona kutoka asubuhi saa 7 imefika hajarudi. Nikaenda kwa ward. Nikaenda kukaa huko. Alitoka theater jioni sana. Nikaenda kumwangalia, nikapata sasa kwa ICU amewekwa mavitu kila mahali, vitu zimejaa hizo matubes nini. Hata aongei, hata afungui macho na huku uso anakaa kama amefura. So kutoka hiyo siku hapo sasa ndio nilianza kuona siku mrefu. Na sasa hiyo niko tu peke yangu. Sasa eti niko na mtu huko siama nini, hata sijaambia like niko na marafiki huko Nairobi, lakini sikuwa nimewaambia eti mtoto ametoka theater ama nini. So niko hapo tu, wamama wengine ndio wananiconsole wenye tulikuwa na wao huko kwa ward. Ndio siku mimi hata sikulala hiyo siku. The following day sasa ni ile asubuhi unaamka kwa ward, unaenda kumuona, wewe ni time ukijisikia kwenda kumuona. Unaenda unamuona, unarudi, unaenda unamuona, unarudi. Acha nikwambie King'ori, watoto wenye walikufa nikiangalia hivi ni wengi sana. Hiyo kitu mpaka leo, yani sijaisahau na huanga tu na hiyo picha vizuri sana. Ikafika mahali nurses wanakuja wananiambia, Mama Gifton, siwende hata kama ni kwa rafiki, mimi mtu wa kuhost, utakuwa unakuja kuona mtoto. Na mimi sasa nilikuwa naogopa kumwacha. Sijui ni nini, I don't know, hata sijaielewa mpaka wa leo. Tell me why, sikuwa nataka kwenda nyumbani na hakuna kitu namsaidia nayo huko ICU. But nilikuwa naona kama nikimwacha, nilikuwa najiambia nikienda na nikimwacha naweza pigwa simu niambiwa amekufa. Hivyo ndivyo nilikuwa najiambia. So sikuwa nataka kumwacha. Nikakaa huko kila siku. Huyu nasa alikuja aniambia, Mama Gifton, uchoki na kukaa once, uende tu utakuwa unakuja kuona Gifton. Sitaki. Sikuwa nataka. Nikakaa huko. Hata nikaanza sasa nazunguka na kwa wondi huko. Naangalia, unajua osi na huanga na mambo mingi sana, utapata mtu hata mama mzee, hata si eti ni mzee, ni ile tu ugonjwa imemlemea, hata kunjilisha hawezi. Unanjipata mimi ndio niko hapo. Nikiwapea chakula na wafeed. Na wanaona tu niko na furaha, wanaona ni kama hawajui kesi yangu ni ngumu. Na walisha, hata nakumbuka kuna mama wana huko kwetu. Huyu mama mbio nilikuwa naenda na sijui alikuwa na shida gani. Unapata hata hawezi jipeleka choo. Sasa mimi nimekuwa hapo nasaidia ile juu umekaa huko uko aendo. Mtoto hawaisijui hata si eti kuna kitu mnaongea na yeye. Nikakaa alikaa ICU for 21 days. Alikaa 21 days. Mpaka ile siku moja niliona amelemewa kabisa na nikasikia nimechoka. Kwanza hiyo siku niliendanga tu asubuhi. Nikienda napata tu ametoa mavitu na mapua, mdomo. Naenda nampanguza narudi. Hiyo siku na simu moja akaniita akaniuliza, Mama Gifton, uko na mtoto mwingine? Nikamwambia hapana. Akaniambia, ni sawa. Na halafu nikaitwa na nasi mwingine pia. Alikuwa counselor na uko ICU sasa. She was a nurse and a counselor. Akaniambia, naona Mama Gifton ni kama amezindi. Hiyo siku tu yenye mtoto alipasi. Akaniambia Gifton ni kama ni kama analemewa. Lakini wacha tuombe Mungu kila kitu itakuwa sawa. Tukaongea ile tu ananiconsole. But sasa mimi vile walianza kuniambia hivyo, nikajua hapa kuna kitu haiko sawa. They are preparing you. Yes. Kuna manda mwingine alikuwa huko hata alikuwa na mtoto ICU. Pia wake alipasa. Nikamwambia, mimi Sofia vile nasi wananiambia. Nikamwambia mimi nasikia tu
nimechoka na kukaa Kenyatta. Na nasikia ninachoka kuangalia mtoto wangu akiteseka hivyo anateseka. Then King'ori huyu mtoto alikuwa amekonda. Hiyo time alikaa hapo. Alikuwa amekonda. Miguu huku inakaa kidole. So nilikuwa nimeona vitu mingi sana zimebadilika. Nikaambia Sofia, mimi kuna mahali tulikuwa tunaenda na huyo madam, tunaenda tunaomba, tunarudi kwa ward. Nikamwambia leo mimi nataka niambie Mungu, it's either achukue huyu mtoto ama huyu mtoto wangu apone. Sitaki kuona akiteseka tena. Nimechoka. Unajua hiyo usiku ndio mtoto wangu alipasi. Nilikuja kuitwa na nasi usiku. Akakuja akaniambia, Mama Gifton, kuja. Nikaenda. Akaniambia unaitwa ICU. Tukateremka na yeye. Tukaenda. Nikaenda nikapata wanamfanyia CPR. Aya. Wakaachana na yeye. Sasa nikaona ameanza kufanya kichwa hivi, anafanya hivi. Mimi nimeketi tu vile hii ni kitanda, hii ni kiti. Naona anafanya hivi. Akaisha tu nikimwangalia. Sasa vile aliisha huyo, ni watu wazuri sana, walikuwa wazuri sana. Mimi siwezi they were good. Nimeketi tu hapo. Hata alafu sijui machozi ilikuwa imeenda wapi. Sikulia. Waliona tu niko sawa. Juu kuna kitu nimesahau kuambia. Unaona hiyo time yote nilikaa huko. Mimi mtoto, mama angelusi mtoto huko ICU. Wangekuja kwa ward waitane, Mama so and so, kuja. Mama Gifton mlete, unaona? Mimi ndio walikuwa wanaona nilikuwa mtu strong sana. But nilikuwa naumia hapa ndani ni vile machozi hakuna. So nilikuwa nimezoea kuona watoto wakienda. Sasa until nimeona wangu akiisha nikimwangalia. Na ni watoto umekaa nao kwa ward, mnacheza na wao, mnaongea, mnashata. Kuna mwingine tulikuwa tumefanyia mbadi ndio tukiwa huko. Next minute they are normal. They are normal. Sasa ni kama roho bado ilikuwa imekuwa ngumu. Sasa it's my turn. Nimeitwa mimi naenda peke yangu. Nimeketi hapo, mtoto ameisha nikimwangalia. Alikuwa na rosary ile ya Catholic. Nikamtoa, nikakaa nayo hapo. Nao saa vile hiyo story ilisha, wakamfunikia akakaa hapo kwa kitanda. Na mimi nikaendelea kukaa hapo. Kwa saa 7 usiku. Nikapigia marafiki zangu wengine hapo. Walikuwa karibu, walikuwa huko Ngong. Rafiki yangu alikuja mmoja ama ni wawili. I think ni mmoja na rafiki yake. Sikumbuki. Nikakaa hapo kutoka sijui ni saa 7. Ndio hata wao walikuja sasa usiku kitu sijui ikielekea asubuhi. But mimi vile alikufa nilikaa tu hapo. Nao nasi hakuna mtu aliniambia angaenda sijui ni nilikaa tu hapo. So ikafika asubuhi. Merundu kwa ward sasa unaona siwezi endelea kukaa huko. Bili yao nayo si kubwa. So kuna wenye nilipigia simu watu wana huko kwetu wenye walikuwa huko karibu Nairobi. Nikawaambia wakakuja wakaconfirm. Mwili kapelekwa mochari. Tukaenda nikakaa Nairobi siku kadhaa, sikuenda Meru juu siku anasikia nienda nyumbani kwetu Ushago. Siku anasikia kwenda huko. Nilikuwa nashindwa nitaenda huko alafu nitakaa aje. So mimi nikakamp kwa rafiki yangu. Nikakaa kwa rafiki yangu for almost 2 weeks. Sasa hiyo hakuna kitu inaendelea hata Jumbili ni kubwa. Hata nashindwa nitaanzia wapi. Plans za kumpumzisha hazijaanza, unaona Mbili ni kubwa. Huku naongea na baba mtoto. Nikimwambia vile maneno iko, ananiambia eti atashughulika, atatuma mtu wake ashughulike. Na nimesahau kukuambia hiyo time yote tulikaa Kenyatta. Ilifika mahali huyu nurse wa ICU akaniambia nipe namba ya Baba Gifton. I wanted to ask where was the father? Yeah. Nipe namba ya Baba Gifton.
nimpigie simu, unajua labda mtoto anaweza ona sasa walikuwa wananihurumia walikuwa mimi nimekatalia kwenda nyumbani. Siendi mahali, niko hapo tu nimekatalia kwa ward. So ilifika mahali wananihurumia sana. Alafu mara mingi ni ile wananiona niko peke yangu. Nikapeana namba, akapigiwa simu. Akaambiwa Baba Gifton, si ukuje tu uone mtoto, labda hata akikuona mimi anaweza mambo inaweza bandilika. Eti akiniona maneno itabandilika. Akakata simu. Na hakushika simu tena. Na hiyo time yote tuliishi huko Kenyatta, nikiambiwa anganunua ndawa, anganunua shanti, anganunua nini, nampigia simu ananiongelesha vibaya. Ikafika mahali nikaachana na yeye, sasa mimi sikumpigia tena. But nilikuwa na marafiki na huko Meru Town. So unapata wananitumia kakitu. Saa zingine sasa unajua huwezi pewa kila wakati. Unaona? Unapata hata nimekopa mtu nipe, nimeitishwa hii anganipea, anganifanye ninunue. Unaona? Si mtoto amepumzika. Nimeenda huko kwa rafiki yangu. Nimekaa huko wiki 2, hakuna plans, hakuna nini. But kwa hizo 2 weeks nilikuwa nimechukua namba ya huyu aitangwa mortuary attendant. Njama, nilikuwa nimechukua namba ya manjama wawili. Kila siku ungenipata nikipiga simu, ungefikiria naulizia mtoto mwenye ako shule kama ako sawa. Nilikuwa nawapigia. Vile niliona wiki imeisha, hakuna plans, hakuna nini, nikaanza kuwapigia simu. Mtoto wangu ako sawa? Walikuwa wazuri pia. Waniambia ako sawa. Nikakaa huko kwa rafiki yangu 2 weeks. What was going through your mind during those 2 weeks? Sasa hapo nilikuwa na mawazo mingi sana. Sasa ilikuja ikatokea issue. So hiyo ni fununu nilisikia, sijui kama ni uko. Sasa ni ile nimepatwa na mambo mingi sana at once. Unasikia eti angani mtoto wa msichana sasa like mtoto sinimpata, nilikuwa nyumbani kwetu kwa mamangu. Batako na babake, lakini baba ndio huyu si supportive, hata hataki kujua hata mtoto akiwa mgonjwa. Amekataa. So nasikia eti haezi ziko huko nyumbani kwetu sasa. So unaona nimeanza kusikia vitu zingine kama hizo. Sasa nikashindwa. Sana najiuliza kwani mtoto atachomwa ama kutaenda aje? Siku moja nikaamka tu nikajipeleka Kenyatta. Nilikuwa nimejua watu huko. Nikaenda nikaongea na mtu mmoja hapo. Kaniambia nitakutuma ofisi fulani. Uende uongee na hawa mtangwa social worker. Fulani uongee na yeye uone kama atakusaidia. Sijui kama nitasema hiyo kitu ama sitasema. But nilienda kwa huyo madam. Nikamuelezea mtoto amekaa mortuary wiki 2 na hakuna plans na mimi sina pesa na bill ni kubwa. Aliniambia mimi sikai kukosa hiyo pesa. Yes. Akani dismiss. Na akaniambia kuna wenye wako huko, hata wako watoto wako na kuna watu wako mortuary huko hata wako na mwaka. Aliniambia vitu mbaya sana. And you're grieving. Yes. Aliniambia vitu mbaya sana. Nikarudi kwa mwenye alikuwa amenituma kwake. Nikamuelezea, akaniambia wewe utarudi tena kesho. Ndio uketi na wewe mwambie story vizuri. Nikamwambia nilikuwa nimemuelezea kila kitu. Ikazindikana mimi nika give up. Huko nyumbani watu wanasema wanakutana, kwetu sasa ushago. Watu wanakutana eti huyu mwenye sasa nilikuwa nimepata mtoto na yeye. Anazunguka na gari. Alikuwa amekondisha probox. Ameweka ma stickers za picha za mtoto wangu. Eti anachangiwa nini? Pesa ya mazishi. Pesa ya mazishi. Na hakuongeleshi wewe? Hatuongei mimi. Hata hakuwa anashika simu na nikaachana na yeye. Nasikia
hata mwenye alimpea hizo nini hizo maspika sijui nini ni watu tu najua juu walikuwa wanamsaidia juu si ni best yao. Sasa anaomba pesa. Hiyo pesa hakuna yenye niliona. Nikakaa. Ikafika, so unasikia anaongea huko akisema yeye ndiye anashughulika na mambo ya mazishi. Na kwenu? Kwetu wanang'ang'ana hiyo kidogo inapatikana. But unajua kuna vile, unajua watu ni watu King'ori. Na saa hizo bill iko kwa hospitali bado? Si kuna bill ya sisi mtoto kwa mochari. So kuna hiyo bill ya sina kuna ya mochari. Mimi niliona wakati mrefu hiyo 2019. Njuu hata wale watu una-expect waende kwa committee. Sasa hawaendi. Kuna vitu zenye wanaambiwa huku nje na wanaamini. Juu baba ya mtoto wako job. Kuna watu wakubwa wanaweza msaidia. So hakuna nini? Hakuna shinda. So watu hawajui mimi ndio nang'ang'ana huyu baba mtoto hata hajui, hata hajai kanyanga hiyo hospitali. Hata hajui bill ni ngapi. Na ako tu sawa. Lakini anachangisha pesa. Anachangisha pesa. Na anachangiwa. Yes. Si alikuwa anachangiwa. Ikafika mahali King'ori sasa nimetoka Nairobi nikaenda Meru. Lakini hiyo Meru naye hukaa kwetu nyumbani. Na ile kitu ilifanya sasa huyu rafiki yangu naye mwenye alikuwa amenihost. Siku moja alikuja usiku. Tulikuwa na rafiki yangu mwingine. Tumeutiwa sasa kwa huyu rafiki yangu. Na huyu mbeshte yangu mwingine. Huyu mwenye alikuwa amenihost alikuja siku moja usiku. Hata si eti alinipigia simu. Kaniambia anakuja na boyfriend. Na sasa hata kuwa comfortable kulala kwa nyumba mkiwa huko. Na saa hiyo ni usiku saa 7 and it was raining. Kulikuwa inanyesha. Huyu rafiki yangu mwingine we were friends, huwa marafiki watatu. So tumehostiwa na moja. Njoo huyu mwingine hataki kuniacha. Unaona? Saa 7 usiku ndio ananipigia simu. Eti nakuja na boyfriend yangu na yuko comfortable kukaa kwa nyumba mkiwa huko. And then tuko Diana, acha nimtaje tu jina. Tutaonana kesho. So huyu rafiki yangu Diana amesikia hasira aje akatafuta cab. Imagine from Ngong kwenda, alikuwa anaishi Kenyatta, ni tangu aje K-Road, Kenyatta Road. Ikabidi tutoke hiyo usiku, tukaenda usiku. The following day nikaambia huyu rafiki yangu, naambia mimi acha niende Meru, acha niende nyumbani. Acha ni King'ori kwenda, nafika huko nikashinda. Ndiana akaniambia sasa wewe enda, nitakuja baadaye. Mimi nikaenda Meru. Nilishindwa kwenda nyumbani. Nikaenda kwa rafiki yangu mwingine na huko Lare. Ile kutuliza tu kidogo, alafu Masai songe uende nyumbani hata kama ni usiku. Nikiwa kwa huyo rafiki yangu nikasema wacha tu ni swallow pride. Juu niko Lare na huyu baba mtoto ako tu within. Mimi nikimwambia hata niko huku atakubali, mimi hata tuonane tuongee. Hama aniambie the way forward. Nikampigia simu. Sasa poa. Niko sijui niko Lare, nikamuelezea niko Lare. Alafu sasa ile maneno ya Gifton ni aje? Sasa hizo bado anafanya mchango? Na ako kazi alikuwa job poa. Akaniambia, nikamuuliza story ya Gifton ni aje? Akaniambia wacha aoze mochari. What? Na si anachangisha pesa ya mazishi? Yes. Akaniambia wacha aoze mochari. Na ni babake? Babake mwenye amemzaa. Na we were not married. Ilikuwa ile boyfriend and girlfriend thing. Then yule jamani kama sisi kwao na kwetu si mbali. So mara mingi niko na step brothers wakubwa kuniliko. So walikuwa marafiki. Yes. Unaona anatembea anakuja hivyo. So hivyo ndivyo nilipatanga hiyo mimba. But tulikuwa tu vizuri. Hata kama mimi na yeye mambo yetu ikupelekana vizuri, lakini si mtoto ni wake.
No, anachangisha pesa. Na anachangisha pesa. Na amesema Wacha huyo mtu, wacha aozee mochari. Na hata sikulia, nikanyamaza tu. Na huyo rafiki yangu mwenye nilikuwa kwake. Sidhani hata hiyo kitu hata by then nilikuja kumwambia baadaye sana. Huyo rafiki yangu. Mimi nikanyamaza, nikaachana na hiyo story. Nikaenda nyumbani kwetu. Kwenda nyumbani zile story huyu mtu anaeneza. Eti anasema hakuna hospitali nilikuwa. Nilikuwa Nairobi tu starehe zangu. Mtoto alikuwa mtoto tu alikuwa hosi, lakini mimi si eti nimekaa Kenyatta hiyo time yote. Na mimi King'ori, wacha vile nilipeleka mtoto mpaka nikajulikana huko hata na mawatchman. Kila mtu ndio nilikaa Kenyatta sana. Kumbe jamaa anaeneza stories zake za uongo huko. So unapata hata watu kwa hiyo mchango angakuchangisha, kuna watu hawakuji, hata watu wa kanisa. Watu wenye una expect kuona hauwaoni, hawakuji. Juu kuna ile mambo wameambiwa, wamefindua vitu mingi sana za uongo. Nikakaa nyumbani sijui ni siku ngapi. Tukatayarisha maneno ya mazishi. Sasa inatayarishwa na mbili huko, si hata tunachanga hata ifiki hata kuota hata nini haifiki. Bili ilikuwa ya pesa ngapi? Ilikuwa almost 1 million. Yeah. Sasa kwanza tukiweka hizo expenses za mazishi na nini ilikuwa 1 point something. Nikanjiambia wacha sasa vile niliona huku hakuna uzuri, nikanjiambia wacha nirudi Nairobi. Nikarudi Nairobi, nikaenda kwa yule mtu mwenye alikuwa anajaribu kuniconnect na social worker. Nikarudi kwake tena. Akaniuliza, so far umepata pesa ngapi? Unaweza pata 200,000. Nikamwambia hiyo sina. Akaniambia hebu rudi kwa yule manda muongee na yeye tena. Nikarudi kwa huyo manda. Nikamuelezea, akanisikiza. So ni kama huyu jamaa alikuwa ameongea na yeye. Akanisikiza. Akaniambia sasa what you do, wewe enda nyumbani, huyu jamaa sasa anafanyanga tu Kenyatta. Enda nitakupigia simu. Si mimi nikatoka nikaenda. Nikarudi sasa, nikaenda Kenyatta round kwa huyo rafiki yangu. Tukakaa after 3 days nikapigiwa simu, nikaambiwa kuja Kenyatta. King'ori hizo siku zote mimi nilikuwa naamka asubuhi. Lazima ningepiga simu mochari. Nisikie mtoto ako aje. Jubando nilikuwa nimeshtuliwa, nikaambiwa eti akikaa huko sana atachomwa. Unaona vitu kama hizo. Nika after 3 days nikapigiwa simu, nikaenda Kenyatta. Nikapewa wakaniuliza uko na pesa kiwango fulani, nikawaambia nikaenda nikalipa, nikapewa clearance ya OC sasa. So hiyo ya OC sasa, hiyo mbili ya OC ICU na huko hiyo time tulikuwa tumekaa kwa ward, iwezi yako pamoja na mbili ya mochari. Wakaniambia sasa ile pesa utatafuta ingine mingi ni ya moko. Kumbe pesa nilikuwa nachangiwa kidogo kidogo hapa nayo. Kuna marafiki zangu wawili, male and female. Wao ndio walikuwa wanaweka hiyo pesa. Ulikuwa unachangiwa ukiwa tukua tu Nairobi, pesa yote ilikuwa inatumwa kwa mtu mmoja. So walikuwa wanahusika watu wawili. Nimepewa clearance OC na nikaambiwa sasa naweza panga mazishi, nitafute pesa ya moko. I think ilikuwa 45,000. So mimi najua kuna ile pesa wako nayo. Haya, ile siku nafaa niende nikafanya clearance huko mochari. Hakuna pesa. Zilienda wapi? The previous day sasa jioni tukua meeting, kuna mahali tulikuwa tunakutana Nairobi. Hata hawakukuja. Ati wanapigiwa simu, moja akaniambia angasijui kulienda aje. Akalipa rent lakini wacha atafute. Mwingine sasa ashiki simu. Sasa nianzie tena zero kutafuta pesa ya moko. Unaweza jua walikuwa wamechangiwa pesa ngapi? Siwezi jua. Hata sijui, lakini pesa ilikuwa. Wakatumia hiyo pesa. So nikarudi tena kutafuta pesa ya moko.
Sasa tumekosana na wao. Were they your friends? Yeah, they were my friends. Best friends kabisa. Hata nikiwa OC walikuwa wamenishikilia vizuri sana. Ndio hata hiyo time nilikaa OC siwezi. Mimi walikuwa wananiangalia sana. Hata si mara mingi nilikula chakula ya OC mimi. They used to come. Sasa ikafika mahali wamekula pesa ya mo, nimepewa clearance huko OC. Lakini sasa lazima nifanye clearance huko mochari ndio tupewe mwili. Hakuna pesa. Hivyo tukakosana tu hivyo, hata sijui kulienda aje mpaka wa leo. Hatukuwa hiyo ongeleshana. Bo mmoja nilikuja nikampigia simu. Nimuonyeshe sina hauna ubaya. Sina ubaya. Lakini huyo mwingine Roy ilikataa. Njoo ilikataa na yeye nilikuwa na unapata mwenye tu bando mwenye alikuwa amenihost kwake, mwenye aliniambia ako na boyfriend, hatuwezi lala kwa nyumba hiyo siku. Tukaenda Kenyatta Road usiku. Bando ni huyo alitumia pesa ya. Sasa mimi huyo nilishindwa kumpigia simu, hata nilishindwa kumuongelesha. Huyo mwingine nikakuja nikaongea na yeye. Hata njoo huyo mwingine sasa ni wa huko nyumbani tu kabisa, ni vile alikuwa anaishi Nairobi. Nikamuonyesha mimi sina ubaya. Tukaendelea kuongea, lakini si ile ya on and off. Bahati Mungu alisaidia, nilipata pesa nikafanya clearance huko Mo. Mimi tukiendea mtoto wangu mochari, tulienda tukua sijui ni watu wangapi. Kuna watu walisimama na mimi sana. Tuliendea mtoto mochari. Tukaenda nyumbani tukampumzisha. Hiyo siku watu wameketi tuko kwa mazishi. Kuna watu wanaambiana eti hiyo sanduku inafaa ifunguliwe. Hatujui kama ni mawe iko huko. Aje sasa. Amra hakuna mtoto. Unajua alikuwa amekaa mmoja mpaka hata watu wakamsahau. So ni ile tu sijui ni nini ama nini. Eti kuna watu eti ni kama hatujui kama ni, labda ni njiwe imebebwa, hakuna mtoto huko. Mimi nanyamaza na sikuwahi uliza mtu kwa nini ulikuwa unasema hivyo. But hiyo kitu ilikuwa inaniumiza roho. Mazishi ikapita. Sasa unajua mazishi ikiisha sivyo, si mtu anaendanga kivyake. But wale marafiki wenye nilianzanga na wao hatukumaliza na wao. Hata kwa hiyo mazishi marafiki zangu wenye walikuwa ni watu very few wenye walikuja. Mazishi ikapita. So unaona siwezi njoo mpaka wa leo mimi hiyo kaburi sijai kanyanga. Hata wa leo hata niende nyumba sijawahi kanyanga hata siku moja tangu umfanye mazishi 2019. Unaona mtoto alipass mwezi wa 3 na alizikwa June. June. Alikaa morgue 3 months. Yes. Na after that what happened to hiyo pesa baba mtoto alikuwa anachangisha? Hatukuwahi ongea tena na sikuwahi muuliza, sijui kulienda aje. Sijui kulienda aje. Sikuwahi muuliza mimi. Njoo ilikuwa imefika mahali napigia mpaka mdosi wake mwenye alikuwa amemwajiri. Kafika mahali wote wananiignore. Hata huyu kafika mahali sasa akaniambia mimi sitaongea naye tena, njoo nimemwambia na hataki kusikia. So ikafika mahali hata nikimpi. Unajua I was desperate. Mtoto hao mochari na unasikia pesa inachangishwa. So ukimpigia unamwambia, lakini ikafika mahali sasa hata yeye hataki kushika simu zangu. Na relationship yako na watu wa nyumbani wale ambao uko nyumbani ilikuwa gani? Ilikuwa tu poa until huyo Baby Daddy bando, acha nimuite Baby Daddy kama ni Baby Daddy ama ni nani. Ilifika mahali eti anaambia, si usikia alikuwa anasema eti si yuko hospitali na mtoto ako hospitali peke yake. So unaona ile mtu anatanish jina, anakuharibia, anaongea maneno mingi, sijui hata ni pombe tu anakunywanga huko. Sasa hiyo mimi hakuna siku nishaitoka hiyo Kenyatta vile niliingia huko. Siku anaenda so uko hospitali, mtoto wako ICU ama mko naye kwa ward. Utaenda wapi? So aliongea vitu mingi za kufanya watu wamuamini kuliko, alafu alikuwa na kakitu. Alikuwa na pesa. Mimi sina, anachangisha pesa. Yes, mimi nimekaa hospitali. Nimesotea huko, umekopa watu.
So yeye ako na kitu na anajisikia ako na kazi poa. So hata akiongea kitu anasikizwa. Ni yeye anasikizwa. Mimi hakuna mtu wa kunisikiza. Hata watu wa kanisa yenye tulikuwa tunaenda huko ushago ama hiyo kanisa yenye tumelelewa. Unajua alichangisha pesa ngapi yeye? I don't know. Sijui alichangisha ngapi. Na akatumia? You didn't get a shilling? Even a coin. Sina. Hakuna. So nyumbani wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo, watu wetu nyumbani. Marafiki Nairobi wamekuhangaisha? Nairobi marafiki wawili wamenikausha. Wawili kuna rafiki yangu sijui ni nini. Meru nikiwa tu osi, kuna rafiki yangu mwingine tulikuwa hivi, lakini bado na yeye huko Meru anasema Lena yuko hospitali na mtoto, msimchangie pesa tena. Rafiki yangu bado but hata yeye alipass. Mishi rest in peace. Alipass bandaye tu. Tinia naambia watu nisichangiwe, hakuna hospitali yenye niko. So mazishi imeisha, tumepumzisha mtoto. Hiyo siku hata sikulala nyumbani. Nilishindwa. Then unajua afadhali hata yule mtu analianga anatoa machozi. Na kuanga mzuri sana. Mimi siku anaweza kulia. Hiyo siku after mazishi imeisha, nikaenda nikalala kwa another friend of mine. Kaenda nikalala kwake, kesho yake nimerudi. Hapo tu neighbor, nikarudi kwetu nyumbani, nikakaa hapo nyumbani sijui ni wiki ngapi. Nikatoka huko sasa nikakuja huku Embu. Nikakuja Embu. Nilikuwa nimekuja kwa my now husband. Nikakuja. Juu hiyo time alinisupport. Kuna vile tu alinisaidia juu naona ile maneno hata uko si unanitumia anakutumia. Unaona alinisaidia. Sasa niko huko nikakuja Embu. Nikaamua kukuja Embu. Nikakuja tukakaa na yeye hapo yeye anaruka. Hiyo time alikuwa tu job na huko Embu. Tulikuwa tunaishi tao, tulikuwa tumejenga hapa. Anatoka asubuhi anaenda job. King'oru, acha nikwambie. Ile pombe nilikunywa hiyo 2019 from June, July, August, September. Kama hiko niua sitaki kufa. Then sababu ya stress. Lazima ningeamka hivi nikunywe. Ndio nisahau kila kitu nilale. Nalala nikiona karibu kutoka job. Ndio naanza kuamka sasa ning'ang'ane. Tukakaa hivyo 2019 imeisha. Tukafika 2020. So tumefika 2020. Nikapata mimba. Nikapata miscarriage. Nikapata miscarriage. Then maisha tu ilikuwa ngumu. Juu hata yeye ilifika mahali tunakosana na yeye sana. Na makosa ilikuwa yangu. Juu nilikuwa na mambo mingi sana inanisumbua. And I was very bitter. So hata kukaa na yeye inakuwa ni ngumu. Akiniambia kitu kidogo hivi hata yenye si kitu nafaa ukasirikie, nimekasirika. At some point it affected our relationship. Nikapata mimba, nikapata miscarriage. Nikapata mimba ingine. Huyu mtoto mwenye kijana niko naye saa hii. Mwenye ako shule saa hii kwa Pipito. Nikapata mtoto 2021. Na hiyo time ndio tulihamia hapa. Ile tulihamia hapa. Kumbuka tu ilikuwa kama saa hii tu. Hiyo 2021 ilikuwa mwezi wa 3 kama saa hii. Napiga picha nilikuwa nimesimama hapa, hii nyumba hata ilikuwa imepakwa rangi.
niko na mtoto sasa, niko excited. Napiga kapicha, hata niye bwanangu niye alikuwa ananipiga picha. Nikasema wacha ni post. Alafu usisahau Facebook yangu ile picha yenye iko ya profile ni picha ya mtoto wangu mwenye alipasi. Sasa hiyo siku najiambia nibandilisha, lakini nikakumbuka hii picha huyu mtoto ndiye alikuwa ameniambia nini? Huyu sasa my late son. Niye alikuwa ameniambia mama, tuposti picha yangu mimi na wewe Facebook. Tukua OC. So hiyo siku napigwa picha hapa. Najiambia ama nibandilishe profile picha. Nikapost. Kuposti naenda kwa comment. Napata kijana wa my, so nafaa nimuite kijana wa my cousin. Sasa sijui na nafaa nimuite nini? Kijana wa your cousin ni niece or nephew. Whoever. Hiyo. Si nimepiga picha nilikuwa nimesimama hapa. Nyumba hata ilikuwa imepakwa rangi, ndio tulikuwa tumeama ile hatua tumemalizia. Nikaenda kwa comment nikapata ameniambia uliua mtoto ukajenga nyumba. What? Uliua mtoto ukajenga nyumba. So that is coming from your family? Yes. Hata si kuongea. Nikapigia now the sister yake, nikampigia simu. Nikamwambia hebu nisaidie namba ya so and so. Njoo nilikuwa nataka njoo hapo kwa comment section watu walimuongelesha vibaya sana. So nikasema hebu nimuulize nini yeye ananiambia. Nikapewa namba lakini sikupata nguvu ya kumpigia. Nikaacha. Last year but one. Is it? Yeah, last year. Last year. Nikapost picha tena. Akaniambia the same thing. Akaniambia eti uliua mtoto ukajenga nini? Nyumba. Sasa nikamuuliza nini? Akaenda akatoa ile comment. So baadaye ndio nilikuja kusikia eti sasa vile niko na mboma hivi ni huyo mtoto ndiye sacrifice. Nikajenga nyumba. Na hiyo maneno inatoka wapi? Usikiwe sasa mwenye alianza na hiyo story ni huyo kijana wa my cousin. Ni alianza na hiyo story. Na mimi sijai confront mtu. Kingorio maneno nimeambia leo sijai share na nani ama sijai ambia mtu. But hiyo kitu imeishi inaniuma kwa roho. Nikikumbuka zile vitu zote nilipitia peke yangu, hakuna mtu hata nani ama nani. Njoo hata huyu bwanangu kuna vitu mimi nilikuwa naona kama hiyo, alafu hatukuwa tumeona. Unaona sio bwezi enda pelekea mtu mastre zako. Mimi siku anataka kusumbua mtu. Mimi nimemeza ndawa sumu. Una overdose. Nikameza ndawa zingine hapo sijui zilikuwa za nini. Nikameza, nikakunywa pombe, nikalala, nikajipata nimeamka. Jioni. Hakuna nilijaribu sana mara mbili nijiue. Juu hiyo kitu iliishi kunisumbua. Kutoka 2019 mpaka saa hii sasa. Imeishi tu kunisumbua. Mimi kulala inakuanga ni ile nimeze ndawa ndio nipate usingizi. Yes. Up to date. Mpaka wa leo tunaongea. Lazima nimeze ndawa. Niko nazo kwa nyumba. Nimeze ndawa ndio nilale. Nipate usingizi. Na siwezi kuambia niko sawa, niko na watoto wengine, niko na mboma, lakini sijawahi kuwa na furaha. Sijawahi. Na hujaona counselor? Sijawahi. Is it a route that you would want to pursue? Yes, I would. Okay. Na pole sana. Hiyo kitu imenisumbua. Mpaka wa leo. Sijui nitaifanya nini. Sijui. Nilishindwa. God will give you his transcendent peace. Kuna kitu nimesahau. Si mimi nilikuanga na nyumba Meru Town. Nimekondisha. Hiyo time yenye nilikaa hospitali sasa sikuwa nalipa rent.
hiyo 2019 after Mbario, nikasema acha nirudi huko saa kwa landlady juu na wakati kwa tunaongea naye namwambia niko osi na mtoto nini. Nikasema acha niende nimwambie angoje kidogo. Nipate pesa, nimpe ndio nitoe vitu zangu kwa nyumba. Kingori nilipata alitoa vitu zangu zote. Nguo hata nini, niliokota sijui ni nguo ngapi huko. Nikabeba. Nguo hata haziwezi fika 5. Vitu zote zangu za nyumba, meza, viti, TV, everything. Hata nini ama hakuna kitu nilipata. Aliuza. Sijui zilienda wapi. Nikaenda nikapata tikiateka, nikamuuliza kulienda aje kwani mlinihamishia vitu hata hamkuwa mnaniambia. Akaniambia eti ni landlady alisema tutoe. So ziko wapi? Nikamuuliza ziko wapi. Mimi sikuongea na yeye, niliangalia hapo, vitu zinakaa matambara. Ndizo nilichukua hapo. You started afresh. Nilianzia afresh bila nguo, bila makao, ni hakuna kitu nilikuwa nayo. Sikuwa na anything. Hakuna kitu nilipata huko, hata sufuria, hata kinjiko. Hakuna. Hata kifuniko ya thermos. Nilianzia upya. Yes, I started afresh. So how has life been now? Let me say I'm okay. On the flip side, on the other side, you have a family now. I have a family. Yes, I have a family. I'm a proud mother. Lakini sasa ni akili yangu ikirudi, kuna kakitu tu nasikianga imekosa. Thank you for sharing with us. I don't know if you'll be comfortable sharing out your number. Maybe a counselor will reach out to you, or you can also talk to them. Yeah, I can share my number. Yes, please. 0710 34 38 40. Registered as Lena Kaimuri. Yeah. Na hiyo number ni ya counselors. You're happily married woman. Yes, I'm happily married. I'm mother and a wife. I'm mother and a wife. Yes. Thank you for sharing your story with us. Welcome. You have encouraged somebody out there. They may be in your shoes. Sure. That you were in at that time. But we also thank God that you found some grounding. You're doing well. I'm doing well. Yes. I can't complain. Yes. Kitu tutakula ni maembe. Maembe iko mingi. Uoni mti wewe. Ai, maembe mnakula na ingine mbebe. Kwanza mimi ndio nawachunia. Thank you. Mimi ndio nawachunia. Uoni vile imekondoa macho? Mimi ndio nawachunia. Thank you. Yes. So if you're a counselor out there, you can reach out to Lena, have a conversation, and her heart will be well. Sure. A problem shared is a problem half solved. So she has shared the story with us. That is a percentage that we have covered of her being well and her recovery. So let's complete the journey with her. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Until next time, thank you so much for watching. God bless.